Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Moja kwa moja leo tuende kwenye somo letu ambalo na kwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kwenda kumvuta mpenzi wako aliye mbali, kumvuta mpenzi aliyekuacha na kwenda sehemu nyingine mbali na wewe, au kwa wewe ambaye unahitaji kunogesha mapenzi yako, kumfanya mume wako, mpenzi wako akusikilize na afanye kila kitu ambacho wewe unakuwa unamwambia au kile ambacho unakuwa unakitaka. Hili ni zaidi ya limbwata na linafanya kazi kwa haraka sana. Cha muhimu unahitajika kuwa na imani na ufuate maelekezo yote ambayo nitakupatia hapa ya namna gani unaweza kufanya limbwata hili la kumvuta mpenzi aliye mbali, kumvuta mpenzi aliyekuacha amekukimbia, kuvuta mapenzi yako kusababisha yanoge na yawe moto moto na kufanya mwanamume au mwanamke akusikilize kwa kila kitu ambacho unakitaka. Hitaji letu leo muhimu, unahitajika kuwa na kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu hiki ni kimoja tu. Utahitajika kwenda kununua kitunguu swaumu chako hiki hapa na kisha utafanya kama nitakavyo kuelekeza. Sasa kwenye kitunguu swaumu hiki utatakiwa kutoa punje moja tu kama hii hapa ambayo mimi nimesha ichomoa kwenye kitunguu hiki. Hauhitaji kitunguu kizima ila unahitaji punje moja tu ya kitunguu swaumu. So baada ya kutoa hii punje yangu moja, hichi nitakiweka pembeni. Nitakachokifanya, utachukua mkono wako wa kushoto. Huu ni mkono wangu wa kushoto. So na wewe utafanya hivi kwenye mkono wako wa kushoto. Utachukua kitunguu swaumu hiki na kisha utaanza kuchora alama ya msalaba katika mkono huu wa kushoto. Alama ya msalaba nadhani watu wote mnaifahamu. Alama kama ya jumlisha. Utachora alama hii kwenye mkono wako mara 9. Na utachora alama hii huku ukiwa unataja jina la huyo mwanaume au mwanamke. Utachora alama hii mara 9 kwa kutaja majina ya huyo mwanamke au mwanamume ambaye unataka kumvuta kwako. Unataka arejee kwako, unataka akupende, akusikilize na akufanyie kila kitu ambacho unakitaka. Baada ya kuchora alama hiyo mara 9 katika kiganja chako huku ukitaja jina la huyo mhusika, baada ya hapo sasa ni wakati wa kunuia. Baada umeshataja majina yake mara 9, utaanza kunuia sasa vile jinsi unataka mtu huyo ambaye umetaja jina lake mara 9 unahitaji akufanyie nini. Unahitaji kitu gani kutoka kwake. Utaanza kunuia. Utakapomaliza kufanya manuizi yako, hakikisha unanuia kwa dakika 10 hadi 15 ukiongea mambo unayotaka huyo mwanamume au mwanamke akufanyia. Hakikisha una imani iliyokuwa thabiti, amani ambayo unakuwa sehemu umekaa umetulia, uko peke yako, pana utulivu wa kutosha, ndipo utakaponuia mpaka utakapomaliza. Na pia napendekeza zoezi hili ni vizuri kulifanya usiku kabla huja kwenda kulala. Yaani ile usiku wakati unataka kwenda kulala ndio ufanye dawa hii. Na baada ya hapo, hichi kitunguu chako ambacho umemaliza kufanyia maombi hayo utachukua na utakwenda kukiweka chini ya mto ambao unalalia. Pale kwenye mto ambapo unaweka kichwa chako utakiweka kitunguu hiki. Hakikisha kitunguu hiki kitakaa chini ya mto wako kwa muda wa siku 3, ndipo utakapo kitoa kitunguu hiki ambacho umefanya maombi yako maalum kwa ajili ya kumvuta mpenzi. Utakitoa kitunguu hiki baada ya siku 3. Masharti ya dawa hii, inatakiwa dawa hii usifanye siku ya Jumanne. Fanya siku zingine zote ila isiwe siku ya Jumanne. Na kwa wewe mwanamke, hakikisha unapofanya zoezi hili usiwe katika siku zako. Hakikisha siku zako zinakuwa zimeisha, umejisafisha vizuri, ndipo utakapofanya dawa hii. Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.